washirika husika wamekongamana kaunti ya Homa Bay ili kutathmini hatua zilizopigwa tangu kuzinduliwa kwa miradi ya kukabiliana na hatari zinazosababisha ongezeko na msambao wa virusi vya HIV vinavyosababisha ugonjwa ukimwi. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye msafara huo na tunaungana naye kwa muktasari wa yanayoendelea. Asante sana mwenzangu Eva, from ukiwa jijini Nairobi, mkanganyo wa lugha hapo, tumezoea kizungu wakati mwingine. Bila shaka tuko katika kaunti ya Homa Bay jinsi ambavyo umewajuza watazamaji wetu, na bila shaka hali hatari inawakodolea macho wa Kenya na haswa vijana wadogo kwenye mimba za mapema ni jambo ambalo linafaa kukabiliwa vilivyo hapa nchini Kenya. Na bila shaka kwa hii leo tumebahatika kuwa na mwanae Rais William Ruto, Bishalin, ambaye atatusimulia kidogo kwa kifupi hali iko vipi. Umekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wewe ni kiongozi wa vijana katika kuhimiza mambo yalivyo jinsi yanavyosababishwa yanafaa kuwa. Asante. Thank you so much. We're here in Homa Bay County, specifically in Othoro. We've just had an amazing one-on-one intimate session with the girls for them to share with us their experiences. Na tunashukuru sana because it's what we called a safe space. And I also want to thank our mentors, Maureen and Job, for standing with us during this time. And we've said in today's meeting we are ending the triple threat. We're not reducing the numbers. Bay has been applauded for reducing the numbers, but we're moving to the next level of totally eradicating the triple threat. And that is why I have decided to become a part of not just the conversation, but also the action. Kwa hivyo tuko hapa, tunasaidia wasichana wetu. These are my younger sisters and I've taken it personally and to my heart that I must support them. Many of them have really surprised me because they have their own businesses and catering initiatives. They are selling different things such as this necklace I'm wearing, and I've supported them by buying these items and also supported their catering initiatives. So ninaomba pia Wakenya wengine, si lazima ukue mtu halisi ndio uweze kufanya haya mambo. Pia wewe uko unafanya. Many of us are seated in the urban centers. Maybe you're earning a good salary, you don't know what to do with it. Why can't you contribute to good initiatives such as this? So thank you so much. Labda kumekuwa na hizi tishio tatu: mimba za mapema, mimba miongoni mwa vijana wadogo. Katika ile mada ambayo umekuwa ukiendeleza, the initiative actually that touches on youth, so how significant has it been? Seemingly because we are eyeing for the next 6 years, we should have handled this maximally. So how far are we and how positive is your initiative? I know the figures and the statistics are already in place from the UN community and also from the national and county government, which I believe they'll be sharing. But we are really getting more on the ground and we are getting more into action. That is the difference maker, according to me. We are going to our girls across the country, and actually this time round, the young men and the men have to be involved in the conversation. Something I've greatly realized is that many of these girls say it's their mothers who are their providers. So where are their fathers? What are they doing? They should be the ones who should be protecting them and taking care of them. Instead, some of them are even the ones who are defiling them. So we need to get more men involved in this conversation because girl issues are society issues and they are youth issues. Thank you. Okay. Maybe from a representation from the UN in kindly, you have had a hand on this towards assisting Kenya and the region towards a zero infection in the next few years. Kindly introduce yourself. I'll hold the microphone. Hi, good afternoon. My name is Tamara Rosemary from the UNAIDS. We're here representing the UN joint team on ending the triple threat. And as the UN, we continue to stand alongside the government and work towards ending this triple threat. Thank you. Just before I take it back to the studio, this we are doing within the country. We have our neighbors and across the borders. Is the same initiative from the UN across board? There are different programs going on in different countries, but this particular one is a joint program ending the triple threat here in Kenya. Thank you. Thank you very much. Naam, Eva, ndiyo mambo yalivyo hapa katika fukwe za Lake Victoria hapa ambapo kaunti ya Homa Bay imetangazwa kuwa ni mojawapo ya zile ambazo zinaongoza, lakini kwa hakika ni kwamba wameondoka katika maeneo fiche na wakaamua kutangaza wazi hali ilivyo ili wakaweze kukabiliana na tatizo hili la gonjwa hili haswa miongoni mwa vijana wadogo. Inazingatiwa kwamba sio tena ugonjwa tu, lakini mambo mengi tu yanahusika katika usambao huu. Tukishirikiana pamoja, tutahakikisha kwamba hili tunaweza zilikabili vilivyo kutoka asasi za serikali,
wewe na mimi hapa tuliko. Ni hayo tu kwa sasa, na kurejeshia majembe kwako Eva Rugal, studio ni zetu jijini Nairobi. Naam, safi kabisa. Asante sana Willy Dennis Njiru, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Homa Bay akizungumza na Charlene Ruto, mtoto wa Rais William Ruto. Aidha, mtazamaji, tuye radhi kwa hitilafu hiyo ya mitambo, tutarekebisha hilo mtazamaji. Bali na hayo, waziri wa